sex pale after marriage kwa hii masaa mtulie tu mtenda binguni mtafuta nini online unaona Mungu alisema lakini noma sex before marriage so fun reason ni moja unaoki manga peng unao vile unaweza manga dem umange dem ile round 1 round 2 au juu dem utamanga round ngapi ujui hizo form so useme ati yeye ati manzangu nataka nikae naye mpaka nimuoe hiyo si form unaona noma ngaje bro futi sana wanakuita nani mimi ni langi langi eh langi tu langi uko na exa ngapi wa simekaa 6 hivi kwa 6 ah yeah. Nini ilifanya acha next hapo kwa kwanza sauti juu udem alikuwa mblain si uongo alimblain sana Muriango alikuwa namkatia na ubaya alimdishi sasa sijui real aliniambia tu wa pili awe fanya muache wa pili opili sikumwacha opili aliniacha alikuwa anasema shida ni nini alisema pendi vile napumua sikusukurada lakini ni fine tu wa tatu noma yani tusifike hapo si ndio ya tusifike hapo ulipenda ex wako wa kwanza nini kwanza alikuwa light skin yangu alikuwa mweupe sana. Alikuwa mweupe. Alikuwa mweupe. Mimi napenda vitu mweupe. Unajua mimi rangi imeshika. Wewe unaona mtiango. Napenda gabu light skin. Alikuwa light skin mbaya lakini hako ni bamba bado. Una mmoja ushaipeleka kwa wazazi? Kutafuta nini? Wewe acha. Ngore, ngore. Umelani nini kwa relationship yako ya kwanza? Madem kitu ya kwanza madem sijimbona aliumbwa si ubongo. Sijimbona alikaa. Awange kuja. Tungebaki tu hivyo lakini kuna sawa, tuwezi complain, tutaishi tu. Ulikuwa unachukia nini sana kwa ex wako wa kwanza? Wa kwanza, alikuwa anaongea na watu wengi. Alikuwa mbuyo, unashona ule dem, ni watu wengi, ile wako pale juu, jana wako pale, ni siradi, sioni. Favorite moments zenye unaweza kumbuka kwa ulikuwa na ex wako wa kwanza mpaka watano? Favorite moment? Sema ni moja tu. Gani? Tulikuwa mtaani, tuko pale mtaani unajua ile kidogo nimemwita yeye akama at least one vile vile mimi ulala unajua ngo ndio unamtona afone vile unalalaga. Kiasi kiasi mkoro uko ndani. Ilikuwa noma. Hebu tueleze kwanza kiasi kuliendaje. Ah hiyo tu lakini yeye anajua hata pale chini comments anaweza comment anajua vile kulienda. Hiyo ilikuwa ex wako wa kwanza ama alikuwa wapi? Yeye alikuwa namba 4. Wao ndio wa mwisho. According to ono, mtu anafaa kupeleka demu yake ama chali yake kwa wazazi after how long? Ufai kupeleka demu kwa mzazi, ufai. Manzi yako ni wako, sio babako, tulia. Kana manzi yako. Lakini si nipo pia wazazi wajue kama uko na mtu ama una. Sasa wewe waambie tu unaishi gitu, usiulize tu maswali, usituambie hizo form. Unaweza ambia watu avoid nini wakiingia kwa relationship ama wenye kwa relationship tayari? Ku avoid. Kama manzi yako anaongea na watu wengi chorea. Kama nzi yako na haga chorea. Unaona? Nzi yetu tuko tu sawa. Uko na message gani kwa ex wako? Gani? Ama iko wa kwanza, wa pili, kwenda hivyo hadi wa tano. Maybe ni kitu ulikuwa unataka kumwambia hizo maenzi na kupata chance. Siwezi mwambia kitu. Mali yako? Siwezi kama kitu kwa siwezi rudi tena. Sina gari reverse. Gia ni moja kama samaki, si ndio? Kwa sawa tu. Patia wa social media ndo zako mando waneza kupata. Naitua Langi, Langi, Langi piki yake, L-A-N-G-I-H, niko kila mahali. Langi kila mahali. Yeah, hadi mtaani, kila mahali. Sawa, thanks for your time. Sex pale, after marriage, kwa hii masaa mtulie tu, mtenda binguni mtafuta nini walai, unuona? Mungu alisema, lakini noma, sex before marriage, so fun. Patia nito miyako, mwaza tupatia nito. Reason ni moja. Unaoki manga peng. Unaa vile unaweza manga dem, umange dem ile round 1, round 2. Au juu dem utamanga round ngapi ujui hizo form. So useme ati yeye ati manzangu nataka nikae naye mpaka nimuoe hiyo si form. Unaona?